Na ndugu mtazamaji, karibu tena kwenye tutorial hii ya SQLite Database. Leo tutajifunza jinsi gani tunaweza show data ama retrieve au kuselect data kutoka kwenye SQLite Database yetu na display hizo data kwenye alert dialog. Okay. Kwenye tutorial iliyopita tuliweza kutengeneza interface kama hii na tuliweza kuinsert data. Kwa hiyo leo hii tutatengeneza interface nyingine ambapo tutakuwa na button, tutaidrag hapa. Alafu hii button sasa itakuwa ni kwa ajili ya ku retrieve data. Tunapobonyeza hii button basi itakuwa inatupatia data zetu katika alert dialog. Kwa idea button ni select ndio id na text view data ndio text yetu. Okay, kwa tuna button hicho ku view data hapa. Kwa hiyo tutabonyeza hii button alafu tuta view data. Kwa hiyo kwenye tutorial hii tutaweza kutengeneza hii method ambayo tutaweza show data. Kwa hiyo tu cast button yetu kwa kwanza kuandika private tushamaliza ku cast button yetu, na hapa sasa tuje ku set on click listener kwenye hii button yetu. Okay, kwa hiyo tutasema select button.set on click listener, new view on click listener, na hapa tutaweka method moja hapo ya kusema view all data. Okay, tuandike view all data. Okay, mweza kwenye balbu hii nyekundu utatengeneza sema create a method, na utatengeneza kwenye hii main activity chini yake hii ya chini, na utaona method imekuwa imetengenezwa hapa. Kwa hiyo hii error itakuwa imeondoka. Kwa sasa hivi tutafanya chochote kwenye hii method, tuende kwenye upande wa database helper na andike method nyingine ambayo ni kwa ajili ya ku select data. Hii ilikuwa ni ya ku insert. Kwa hiyo chini ya hii hapa insert nitaweka method kwa ajili ya ku select data. Katika tutorial ya kwanza introduction ilieleza kuhusu cursor class. Cursor class ni class ambayo ina provide access to the database results. Yani wakati unafanya database query, kwa hiyo ile result ambayo inakuja baada yake, yani kwa mfano nikisema select all from the table, sasa ile results zinakuwa ndani ya cursor object. Kwa kutoka kwenye cursor object ndio tunaweza ku display kwenye views zingine. Kwa cursor object ni muhimu kwa ajili ya ku provide access to the database results. Okay, kwa mfano tukiwa na SQL select operations, kwa hiyo cursor tunaweza ku store ile result kwenye cursor object. Kwa hii method itakuwa ni public cursor. Okay, after tutasema select, itakuwa select data method. To path chochote tuko na parameters zote, na okay, hii method inakuwa ina return type. Kwa hiyo hapa ndani tuandike SQLite database hii, alafu tuingize instance kwa kusema SQLite database, au unaweza kutumia database tu. Sasa na this.get writable database. Ndugu mtazamaji, hii line peke yake inasema kwamba hii SQLite database ina provide access ya ku execute query zako, na hapo tunaweza kutumia database low query kwa ajili ya ku execute hii SQL statement ambayo tunaweza kuiandika ili tuweze ku store sasa zile values zetu kwenye cursor object. Kwa hiyo hii ni lazima iwepo hapa, na hii get writable database ina open database yetu kwa ajili ya ku read au ku write. Okay, kwa hiyo hapo tumeelewana. Tunaendelea kutengeneza cursor instance. Tutasema cursor, alafu nitaipa hiyo jina la cursor, yani instance name, alafu nitasema db, itakuwa ni database yetu hii hapa. Kwa hiyo itakuwa ni database hii, yani hii instance name database .raw query raw query afuta kama mabano semicolon. Okay,
Kwa hiyo ndani sasa tunaandika ile query yetu ambayo sisi sasa tunatakiwa tuitumie kwa ajili ya kuselect. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, hii raw query, hii method ya raw query inapatikana ndani ya SQLite Database class. Kwa hiyo tumetumia instance ya SQLite Database kwa ajili ya kuaccess hii raw query, na kazi ya raw query ni kuexecute SQL statement na kureturn zile set au matokeo baada ya kuexecute hii SQL statement na kustore zile SQL results katika mfumo wa casa object. Na ndio maana hapa sasa tumeweka sawa na hii casa. Kwa hiyo unaona hapa tuna casa is equal to database.raw query, kwa sababu hii ita return database result kwa mfumo wa casa object, ndio maana tuna store humo. Kwa hiyo mwisho wa siku hapa tunatakiwa tu return, kwa sababu hii ni lazima return, kwa tusema return casa. Okay, yeah, kwa hiyo unaona ile mpotea. Na hapa sasa tunatakiwa tuandike hiyo row hiyo SQL query yetu kwa kusema select all from. Okay, hapa tunaweka plus alafu tunaunganisha, tunaconcat na hii table yetu. Table name hii hapa ndugu mtazamaji, hii inaitwa contacts. Okay, na hapo mwishoni tunaweka null. Okay, yani selection argument null. Sawa, kwa hiyo tumemaliza kwenye upande wa hii database helper. Kwa tuje kwenye main activity hapa na tuandike hii kitu. Tutumia vile vile casa object kwa ajili ya ku process data zetu, kwa sababu ndani ya casa class kuna method kama get count, move to last, move to first na move to next na move yenyewe. Kwa hiyo tutatumia move to next kwa ajili ya ku get data zote ambazo ziko kwenye database, kwa sababu SQL query yetu inasema select all. Kwa hiyo tutasema casa tunasema casa result, kwa sababu tuko result ni sawa. Sasa nitatumia hii instance ambayo nimetengeneza hapa ya database helper, tutasema database helper na nita access hii method ya select data method. Nitasema select data method, na hii method ndio mtazamaji ina return hii casa ambayo imetoka hapa, na hii ina return result set kwa mfumo wa casa object. Kwa hiyo nita process kwa kusema if statement, nicheki kwamba ndani ya hii result yetu kama tuna return row yoyote. Kwa kusema if, okay, kusema if result, okay, get count ikiwa ni greater than 0, then tuweke mabano hapa. Katika ile tutorial ya kwanza introduction nilieleza get count ni nini, kwamba hii ita return number of rows ambazo zimekuwa returned kutoka kwenye result set na inapatikana kwenye casa class. Kwa hiyo tumetumia hapa tukatengeneza instance, na instance yake ndio tukawa tumetumia hapa. Okay, kwa hapa sasa nitaandika while loop ambayo itaprocess zile data, kwa sababu unajua while loop kazi yake ni hatuwezi kutumia for loop kwa sababu tunajua kiasi cha data ambacho tunacho kwenye database. Kwa hiyo tutatumia while loop. Kwa hiyo tutasema while, okay, tutasema while result dot move to next. Okay, na hapa sasa ndipo ambapo tuta process data zetu, kwamba hii move to the next, yani na move to the next row of the result set. Ndio Kiingereza samani, yani kwamba unapokuwa na table yako pale na ukaselect inarudisha rows. Kwa hiyo kila row moja inakuwa inapitiwa na hii move to the next kama iko ndani ya while loop. Okay, na hizi sasa tutakiwa tuzistore ndani ya string buffer, alafu tuta display kwenye alert dialog. Kwa nitaandika string buffer, nitaipa jina la string buffer hiyo ziko to new string buffer. Okay, kwa hiyo nitatumia hapa string buffer, nitasema string buffer dot append. Okay, append. Na humu ndani sasa tunaweka result, na ya kwanza ilikuwa ni phone number katika database yetu. Tutasema phone number
kama unakumbuka mpangilio wa table zetu, yani kwenye columns tulikuwa na phone number, address na email. Okay, kwa phone number alafu nita concat, alafu sasa hapa nitasema result .getInt, kwa sababu phone number ilikuwa ni mfumo wa integer, tuli declare hapa kama integer. Hii hapa kwenye column ya phone tutasema ni integer, kwa tutasema getInt, alafu nitaweka column index. Okay, kwa hii query yetu hapa ya create database, create table, sorry, hii column ya phone ilikuwa ni ya kwanza, ikafuatwa na address na column ya email. Kwa hiyo kwenye kuandika index, kwa hii hapa inakuwa na index 0, E1 na hii hapa 2. Kwa hiyo hapa itakuwa ni index 0. Okay, na vile vile nitaandika string buffer kwa ajili ya zile zingine. Okay, naam. Ukiandika kwa mfano tukitoa hapa tukaweka 3, hii italeta error ambayo itasema ni array, ile error ya array out of bond. Kwa unatakiwa ujue kwamba una column ngapi. Kwa 0 1 2, yani column 3. Okay, kwa hiyo hapa tunakuwa tumemaliza kwa upande wa while loop. Sawa. Kwa hiyo tunatakiwa tuweke else, yani kama hatuna data tufanye kitu gani. Nitakuja kutumia alert dialog, lakini tuitengeneze kwanza hapa kutumia method, yani kufanya code reusability. Kwa sema public nitaita hii method ni kama ni show response na I return chochote. Kwa tusema public void show response, na humu ndani ina pass vitu hivi. Ya kwanza ni title, na pili string, tusema ya pili string data. Okay, kwa nitaandika nitatengeneza alert dialog hapa kwa kusema alert dialog.builder ab is equal to new alert dialog.builder, alafu context inakuwa ni this. Okay, kwa nitasema ab dot set title, nitapass hii title ambayo iko hapa, itakaa hapa, kwa itakuwa ni title. Alafu tutasema ab.set message, tutapass message hapa, ambayo message yenyewe itakuwa ni hii data yetu, tutakuja kuonyesha tutaitumia wapi. Alafu tutasema set cancelable kwa ajili ya mtu akiclick outside ya dialog box, so hii itakuwa true, sorry. Alafu nadhani kwa hapo tuishi hapo, tuweke alert dialog sasa na ab.create. Okay, alafu tusema alert dialog.show. Okay, kwa tutatumia issue response hapa, call hapa show response, na itapasi vitu vya kwanza tutasema, kwa sababu kama tutakuwa hatuna data tutasema error, na ya pili message yetu hii ni vyema nikaandika tu message ili iwe vizuri kidogo. Na hiyo message yetu hapa ambayo itakuwa sema no row returned, yana kuna row yote ambayo imekuwa returned. Sawa. Na baada ya hapa chini ya while loop tutatakiwa sasa tuchukue hii na nili yetu show response, kwa sababu show response, alafu tutasema title yake
tutatumia data found, alafu hapa mbele kwenye method sasa tutachukua hii string buffer. Kwa tutasema string buffer.toString, okay, .toString. Sawa. Kwa hiyo sasa hivi hii method yetu ya view all data ipo ndani ya hii on click ya select button. Kwa hiyo na vile vile kwenye database helper ndio mtazamaji tumemaliza. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa, to run application. Okay, now application yetu imesha run. Kwa hiyo nikibonyeza view data zitakazotokea kwenye alert dialog yetu. Okay, unaona data found. Hii ni phone number niliingiza na address. Okay, nilipangilia vibaya anyway, lakini unaona data zimekuja kutoka kwenye database. Kitu kingine cha kufanya haraka ili kuwa na mpangilio mzuri, njoo hapa chini, alafu utaandika kitu /n hivyo ili kupangilia vizuri. Hapa tuziweke 2 /n tena. Okay, kwa tuilan tena application. Alright, kwa to view tena data. To view data naona phone number hii hapo, address ni hapo pamoja na email yangu. Kwa hiyo tuingize data hapa kwa haraka. Tuandike number yote ambayo itakuwa ni sample na address au okay. Kwa to insert data ya aina hii hapa, to insert kwa database yetu. Tuna data inserted, na tukiview data utaona tuna data nyingine imeongezeka hapo. Hii hapo phone number, address, mobile. Kwa hiyo ni jinsi ya ku select data kutoka kwenye SQLite Database. Na vile vile unaweza usitumie hii alert dialog, ukatumia kitu kinachoitwa recycler view ama list view kwa ajili ya kuziprocess hizi data. Kwa kusema hivyo tumefikia mwisho tutorial hii. Usisahau kushare hii video, ku like na kusubscribe. Kwa hili kwa sasa.